safari ni uko nayo namaliza form 4 hasa naenda chuo kikuu. Na kitu yenye nitaka kukuambia ni mawaidha. Ukifika huko usituangushe. Usome kwa bidii. Kwa maana unaona shida yenye tumepitia ile umasa form 4. Sasa ukifika huko usituangushe. Kisa na maana usome ili wewe na usomeshe wengine. Naona tu sisi miaka yetu imeenda. Tumeuza matofali yote hata pesa za kutosha. Tunataka tuuze ng'ombe. Usiaibishe baba yako. Hatuna kitu kingine nyumba. Unasoma, usiende huko wanawake baba mtoto wangu. Jaribu usome. Asiezi mama. Hiyo tabia mimi hata sikuangi nayo juu hata vile nimekuwa shule sijakuwa na vitu kama hizo. So mama siwezi wa disappoint. Hata una baba yako amehangaika sana. Mtoto wangu soma kwa bidii. Ili sisi tutoke kwa maisha chini. Sio kama unapita maskini. Kila wakati baba maskini. Sasa ndio utainuka. Na kuhakikishia mzee nikifika chuo kikuu nitasoma na bidii. Ile mali yako umetumia yote nitarudisha. Nitahakikisha zile mifugo, nyumba kubwa nimekujengea, nimetengeneza maisha yako na maisha ya mama. Please sita kudisappoint. So yale mama aka amekwambia. Naam. Ni mambo ya sana. Mambo ya mwanafa. So kutoka hapa kwa ajili ya kuelekea chuo kikuu tafadhali. Tia bidii. Umekukuza kwa ilango njia mmoja mzuri, umekuwa wenye madhili mema tukiwa hapo nyumbani. Sio unapofika mahali pale, tafadhali tuhakikishie toka umaskini pia tukae kama watu wengine. So tafadhali naona tunaanza na mbeki ya maziwa yenyewe kwa kimoja tu ya pekee, lakini msikue na wasiwasi dada. Everything that you spend itarudi. I will make sure that everything kila kitu umefanya juu yangu. Mom, dad, I baba promise. Mtu wangu nimetwanga kokoto ona video naona. Najua mama. Hata wewe uniokoe. Ili nisitwange kokoto siku nyingine. I'll make sure that tunaishi maisha mazuri. Hata mtu mwenye akikuja hapa in the next 5 years to come. Hata amini ni hapa. Hata fikiria hapa ni mahali pengine. Utuhakikisha na ikuwe ukweli. I assure you mama. Hiyo Kiingereza kizuri ambao umezungumza mahali hapa. Enda uiongeze. Kiwe kizuri zaidi. Naam. Iwe ya kutamanika. Unajua huko kuna wanawake wenye wameoga baba. Usiende na marafiki alafu mwanze madai ya kulevya iko huko kutengeneza nywele. Na usijaribu kutengeneza nywele unaweka bila watoto wa watu wengine wanakuja. Mama kidogo bali na wasichana. Kuna wale pia wenzake. Hiyo bad company ambao watakuingiza kwa box yao utembee na wewe. Chenye nitafanya. Hakikisha kwamba umefika kwenye chuo. Hapa unaona kijana Amadu alienda juice university amekuja kama ni wazimu. Kuvuta sigara. Kujidungia dawa. Usijaribu mtoto wangu. Wewe umetoka kwa watu wa kanisa. Mimi chenye nitafanya wameokoka. Chenye nitafanya dad nitajaribu nichukue nyumba yangu niishi peke yangu na mimi nitamaintain tu venye niko. Kaa ni nywele kunyonda kwa na nyoa tu hivi. Siwezi modify. Usijaribu sitafuatana na bad company. Nikiingia darasa nikitoka niko nyumba yangu. So mimi nitahakikisha kila kitu kiko sawa. Dad wewe shughulika juu mimi nataka kesho nitoke mapema. Tafadhali dad. Baba asante. Utuhakikishe na ikuwe ukweli. Sawa mama. Asante. Sasa mzee, enda uchukue ng'ombe ya maziwa hiyo. Hiyo moja tu unaona sasa sisi tutabaki tu bila maziwa. Usikue na wasiwasi. Chukua papa hiyo ng'ombe ukuje uende uuze. Ili mtoto aende asome. Nashukuru. Kiti yako ndio inakuokoa. Ndio inakuokoa bila shaka. Sawa. Soje niende nijaribu nione vile kinduni itakuwa. Sawa. Asante. Ma. Mimi nimeshasikia mambo yenu and I'm working on it. Sita wa disappoint. Wacha ni pange manguo, tunajua pia masazi na kimbia, nataka nifanye shughuli zingine ili kesho nitoke mapema. Na wewe ukijua nafuna na kutegemea, mwaka kesho form 4. Hakuna shida. Unajua ng'ombe ya mbele ikianguka, yenye inaenda mtoni ya kwanza, ikianguka, yenye iko mbele, za nyuma zitaanguka. Usianguke ili wandugu zako na madada waanguke. Mama, msita kudisappoint. Sawa. Wewe shughulika, wacha nishughulike pia. Haya. Nipange vitu. Uende na baba bila anaenda kuuza ng'ombe. Fanya haraka, panga haraka umpate nyumba. Hata anaweza juu niko na vitu zingine, wacha tu yeye aende atanipata mama. Sawa. Okay, sawa. Baba, I think I'm about to leave. Nataka niondoke. Juu naona masaa zimekimbia kimbia, naona giza imeshika na sijui kama nitapata gari ya jioni saa hizi. Lakini yenye tumeongea weke kwa maana. Nitahakikisha iko sawa. Uende ufanye tu vile tumeongea. Usiende ukaanguka. Kuchekwa ishe kwa hii bomba. Hakuna shida mama. Tumaini letu ni wewe. I promise. Sawa. I will work hard. Sasa mimi najua utakutana na baba ama sijui aka nakuja. Baba si nimemuona akikuja mzee. Kwani umekuja tena uko na kwama? Ndio kwama. Naingia mwanangu. Mimi najiandaa kutoka, hizo vitu ziko wapi? Yes. Giza ina naona imeshikashika. Mimi pia safari imekuwa nzuri. Nimefaulu kiasi fulani. Okay.
Umeuza kwa pesa mzuri. Sasa, na pesa nae uwete, usiweke kwa mfuko moja na usiweke kutumia yote. Yes. Watu watakunyang'anya pesa kwa barabara. Unajua Nairobi ni kubaya. Na pesa nae, enye tukupatia nyumba, wanto uchukue nyumba. Yes. Ununue sifuria yako kwa sababu tunaenda kuchukua nyumba yako. Tafanya hizo. Ununue mattress na kila kitu. Tutakutumia, nikiuza kokoto ya juice hiyo, nitakutumia pesa zingine. Nitashukuru. Sasa baba mwanangu, utembee salama. Sasa baba. Mungu asimame. Kila heri dana. Work hard. Sawa. Kwa heri mtoto wangu. Sawa mama. Tutaonana. Mungu akipenda tutaonana. Asante. Sawa. Safari njema. Mtoto aende. Unaweza nipeleka kimaiti? Yeah. Utanipeleka na ngapi? 150 tu boss. Sio, nitakulipia huko sasa imeisha. Okay, sasa tarajia twende. Naona gizi imeshika. Sawa. Unapendeza kisura, una tabia nzuri umeombika baby. Nikiwa nawe nimefika. Walai sitamani kuwa fisi kama mswati. Dama, amo spray, robota ya kuku. Ndio naweza tembea na ya least sio. Hai, ndio naweza. Uweze kuongeza? Niambie. Sawa. Sawa. Yeah. Habari ya mrembo? Yeah. Hii ni duka ya kuuza vitu za za nyumbani like domestic foods. Unauza nini na nini? Hizi ni dawa za kuku, za ng'ombe, za roboto. Okay. I'm so sorry. Unajua kuna mwenye alikuwa amenidirect nikiwa pale barabarani akaniambia nikuja hapa. But nikaa pia ni mgeni amejua vizuri. So I'm so sorry for that. Unajua pia mimi ni mgeni, mimi natoka huko Malakisi. Na unajua hapa ni town, hapa ni unajua hapa ni kambi, sasa mimi pia sijajua huko kwa. Nilikuwa nakimbia naenda shule, naenda Nairobi. Kuna venye nataka kukata tickets ya jioni. Nakimbia Nairobi kidogo naenda shule. Sawa, unasema uuzi hizo vitu ni sawa tu. Wacha niende, but before niende. Suku. Ende kaa sijui nikasema nini kwa mrembo. Na mtu amewahi kuambia kitu kama hiyo? Kwa nini? Na mbele umeupita vizuri hivi. Pengine watu hawajai kukuona ama nini? Wewe ni mgeni mpya? Ah, okay, poa. So wacha mimi nataka utanisaidia at least namba yako maybe tuweze ongea. Nitarudi huko nikitoka shule alafu tuone kama tunaweza communicate kitu 1 2 3. Yeah. Namba yako ni 07 25 82 32 36 30. Okay, nashukuru. Mimi naitwa Idi. Kutoka Malakisi. Wewe unaitwa Esther. Yeah. Okay, boy Esther. Wewe ni chapa jo. Very soon nikirudi kutoka shule nitakuchia huko tukaongee kidogo. Okay, sawa, nashukuru. Asante. Pole kwa kusumbua. Okay, sawa.